Tuendelee na kozi yetu. Katika somo lililopita tumejifunza namna gani tunafanya filtering kuonesha data tunazozihitaji. Sasa leo ndio tusome kupangilia. Sorting maana yake ni kupangilia. Kupangilia vipi? Yaani muonekano wa data. Ndio nini? Yaani hizi data zipangwe kwa mujibu wa nini? Wa A to Z, yani kuanzia A, B, C, majina A yafanane, kisha B, kisha C, yani yaanze, au Z to A maana yake yanaanza majina labda ya M au majina ambayo yapo ya mwisho, herufi za mwisho, kisha ndo yanapanda juu. Kama ni namba manake yaanze 1, 2, 3 au 3, 2, 1. Ukitaka ili kufanya sorting, kila sehemu kuna sorting hapo. Kila sehemu. Ile zile sehemu za filtering utakuta kuna sehemu imeandikwa sort. Umeona? Sort. Kwa hiyo kufanya sorting, ima utakuja hapo utabonyeza, utachagua sorting au right click sehemu yote ambayo unakusudia. Labda hapa. Okay, right click. Mwambie sort. Chagua A to Z au Z to A. Utakuta kapanga Uganda, kisha Tanzania, kisha Rwanda. Hii ni Z to A. Upo na naweza kuseti kama sitaki hivyo, njoo kama kawaida hapo hapo mwambie nataka iwe A to Z. Yaani kama ilivyokuwa mwanzo. Simple, si ndio? Kwa kila sehemu naweza kufanya sorting kwa kupitia tarehe. Right click kwenye tarehe husika, mwambie sort. Yaani kifupi uta right click kwenye sehemu unayokusudia. Kwa tarehe nitamwambia nataka tarehe ya mwanzo kwanza, kisha tarehe inayozidishwa tarehe ya sasa hivi iwe ya mwanzo kabla ya mwisho ya zamani. Kwa mfano tarehe leo labda 3. Maana yake tarehe hii 3 iwe ndio ya mwanzo kabla ya tarehe ngapi? Ya tarehe 2 iliyopita. Kwa hapa nitamwambia next. Atakupangilia utakuta kaanza na tarehe ngapi? 17, kisha anashuka. Anashuka chini. Pia unaweza kuset kwa kupitia muda, nataka nianze ijipange kwa muda gani. Hii ni njia ya kawaida. Kwa umuhimu wa sorting, wamekuwekea sehemu mbalimbali. Ukija hapa utakuta kuna sorting. Ukija hapa utakuta kuna sorting. Na ukija kwenye data au data pia utakuta kuna nini? Kuna sorting. Ndio tuchukue sorting nyingine akawa sio ya kawaida. Kivipi? Katika filtering tulisoma tunaweza kufanya filtering kwa kupitia yani column zaidi ya moja. Na katika sorting unaweza kufanya hivyo hivyo au unaweza kufanya vivyo hivyo. Unaita nini? Ni vivumishi vya sheria radidi. Wow. Kiswahili kumbe kitamu. Ukitendele. Hapa nitakuja nitafanya nini? Nita njo tuongeze sorting aina nyingine professional zaidi. Yaani najipangia. Nataka nifanye hivi. Labda huku majina yajipange kwa mujibu wa A to Z na huku muda huo huo data zitolewe kwa mujibu wa tarehe. Kwa maana nataka nifanye sorting kwa kupitia kidimba zaidi ya kimoja, ni sheria zaidi ya moja. Ili kufanya hivyo utakuja kwenye data. Utamwambia sort. Katika sort utachagua vidimba unavyohitaji. Mimi nahitaji kidimba cha mwanzo ni cha hii. Kwa maana hapa imeandikwa users, utachagua users. Ipangwe vipi? Ni A to Z kawaida. A to Z maana inaanza C na shuka chini. Hapo usibadilishe kitu. Ila of course utaongeza kama utafanya kama unavyohitaji. Ila kwa sasa hivi tutaacha kama ilivyo. Hiki ni kidimba kimoja. Nataka niongeze kingine, niambia add level. Level gani? Chagua nataka sheria hii nini? Sheria hii nataka iwe kwenye tarehe, date. Date ni hapa. Utaambia orders. Oldest? No, nataka iwe ya mwanzo kabisa ya leo, afu ndo zinazokuja zilizopita. Nataka ya leo kwanza, kisha ndo inafanyaje inayokuja. Mwambie okay. Utakuta kapangilia huku kaanza na B kisha C, lakini pia kaanza na kwa mujibu wa tarehe ya leo, kisha kwa mujibu wa tarehe kubwa, kisha anashuka chini. Sio ya leo, tarehe kubwa nakusudia. Okay. Kwa mujibu wa tarehe ambazo umezipanga hapa, kwa sababu yanacheza ni tarehe ambazo umeziandika. Maana mwingine ananiambia sasa leo tarehe 2, mbona sasa leo ni tarehe 3, mbona inakuja tarehe 28, 70, 90, 100 nusu. Hiyo moja. Kuna nyingine? Ya, mwingine ananiambia no, mimi nataka nipangilie hivyo data zangu lakini ziwe kwa vile ninavyohitaji mimi. Ndio nini? Yaani hapa zimepangwa A to Z vizuri, lakini mimi nataka hii Excel hapa kwenye kupanga data ianzie Tanzania. Pamoja kuwa kuna mimi nimepanga A to Z lakini sitaki hivyo, nataka ianzie Tanzania kwanza kisha ije labda Kenya. Yaani mwenye napanga. Isinipangie program. Kufanya hivyo utakuja kwenye sorting hapo hapo. Utachagua kitu cha mwanzo ambacho unachokitaka. Labda mimi nahitaji hizi zijipange vile ninavyohitaji. Maana hapa ni kimoja tu. Kwa hiyo si hata kihitaji ki. Ile ya pili tutahitaji nitaifuta. Nataka level hii moja peke yake. Ila tu ijipange kwa nzia nchi fulani unaitaka mimi. Kwa nitakuja hapa nitaambia kwenye upande wa order mwambie custom. Atakufungulia sehemu ya list. Andika list unayokusudia. Ndio nini? Wewe unataka Tanzania? Andika Tanzania. Baba andika Tanzania. Ikitoka Tanzania je nini? Ije Kenya kwa mfano. Kisha ije Burundi. Nimaliza, ya? Mwambie okay. Atazipangilia utakuta nchi ambazo umezichagua zimekuja hapa. Mwambie okay.
Kama hazijaja, njoo tena kwenye custom, utakuta hizo listi zako zilizoandika ziko hapo, uchague hiyo listi. Kwa maana unaweza kupangilia kupitia hizi siku, umeona kama siku hapa zipo, maana utaanza ianzie Jumamosi, kisha Jumapili, kisha Jumatatu. Mwenyewe unapangilia. Kwa maana nataka ipangiliwe kuanzia Tanzania, Kenya, kisha Burundi. Taambia okay. Utakuta orodha imekuja hapa. Nikimwambia okay sasa hivi, utakuta kapanga kwa mujibu wa nini? Kama nilivyomwambia, kwa Tanzania kwanza, kisha Kenya, kisha Santeni.